Parade Commander, wakitembea tu hapo ni Kenya Prisons wakiongozwa naye Sergeant Simon Kobei. Wageni wetu wa heshima hawa ni vijana wetu wa KPR. Ilikuwa imeharibika sana kama vile county commissioner alisema. Saa hizi tunafungua hizo mabarabara labda wiki mbili ama wiki moja ama mwezi moja, hizo barabara zote za Masai Mara zitakuwa zimefunguka ili tunapoelekea kwa high season watalii wetu ambao wanatoka mbali wanaweza kupata hizo barabara zimekuwa safi. Rimotio Ward kuna another pair of machines ambazo ziko hapo zitaendelea kufanya ile kazi ambayo tulikuwa tumesema ifanye mvua ikiisha, na pia hizi zingine ambazo ziko pale Melelo Ward tutaendelea kuwafanyia kazi. Zile machines ambazo tumechukua ni zile ambazo zilikuwa hapa na itafanya tu 1 month alafu irudi ama wiki 3 ili tuweze kusaidiana. Kama vile mumeambiwa, leo theme yetu ilikuwa ni agriculture, food security. Ni vipi ambapo sisi kama watu wa Kenya tunaweza kujilisha badala ya kuleta vyakula kutoka nchi zingine. Na kama vile rais ametuambia, hii nchi iko na rutuba nyingi ambayo sisi wenyewe tukifanya kazi pamoja tunaweza kujilisha, na pia chakula nyingi tunaweza pia usa huko nchi za ng'ambo. Hasa hapa Narok County sisi tunajulikana sana kwa mambo ya wheat farming. Na hiyo wheat farming ni moja ya zile chakula ambayo sisi kama kaunti ya Narok tunajifunia. Ukiona mahindi, maharagwe, potatoes na zile chakula zingine zote, maharagwe, sisi tunaweza pata kwa hii kaunti yetu. Na mimi nashukuru sana farmers. Mwaka huu mmejaribu, na vile vile nitushukuru serikali yetu kuu ambayo imetusaidia na mbegu, na ndio leo unaona watu ama chakula simeweza kurudi kwa ile bei kubwa ambayo tulikuwa tunasikia. Unga ilikuwa inauzwa pakiti shilingi 230, sasa imekuja karibu shilingi 120 na itaendelea kwenda chini. Na ndiposa tunataka kuambia wakulima wetu, najua leo mvua imetuletea shida sana sana upande wa Narok North na kwingineko. Nataka tu niwahakikishie nyinyi, tunajua hii mvua ilikuja just immediately wakati tulipata drought ya mwaka karibu 2 ama 3, na sasa mvua ikakuwa nyingi sana. Na mimi kama gavana wenyu najua, na nataka kuhakikishia MCS wangu wote ambao wako hapa, tunajua mabarabara nyingi zimeharibika kwa sababu ya mvua. Mambo ya kuwepo kwa usalama na kuimarisha usalama katika jimbo letu la Narok. Usalama utafaulu na security utafaulu ukiwa sisi tukiendelea kushirikiana, na pia sio kushirikiana peke yake, kupashana habari. Nakumbuka karibu miezi moja ama miwili hapo imepita, tumekuwa na changamoto kidogo hapa mjini, lakini tumeweza sisi kukabiliana naye. Kuna hizi za security kidogo nafikiri mwezi mmoja umepita, lakini nataka nitangazia kwamba wakazi kwamba kupitia kushirikiana na wananchi na walinda salama tuliweza kunasa washukiwa karibu 100 na walifikishwa kotini na hatua ilichukuliwa. Olakira TV Ewangan Olusholema.